Naam, mtazamaji wa DSJ TV, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Azam Football Club ambako leo ni ziara ya kimasomo ambayo inawakutanisha wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari School of Journalism kwa mara ya kwanza, ambako pia tumekutana na meneja wa habari na mawasiliano wa Azam FC Dhaka za Kazi. Jina langu ni Juma Ramadhani, nikukaribisha na nikwambie tu tunaendelea na ziara hii na tutakuwepo hapa sambamba moja kwa moja kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja. Hii ni DSJ TV. Naam, mtazamaji wa DSJ TV. Kumbuka hii ni ziara ya kimasomo ambayo inawakutanisha wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari School of Journalism. Na jina langu ni Juma Ramadhani. Hapa nakutana na mkuu wa habari na mawasiliano Azam FC au Azam Sports Club ambako leo ninaye hapa. Huu ni Dhaka za Kazi. Heshima yako mkubwa. Naichukua. Naweka mfukoni na thibiti. Sawa. Wewe kama afisa habari ama mkuu wa habari na mawasiliano hapa Azam FC, leo ujio huu wa chuo cha uandishi wa habari School of Journalism, wanafunzi wamefika hapa, unajisikiaje kuona wanafunzi katika eneo hili? Na nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu hawa ni watu ambao mimi nitafanya nao kazi in near future, yani muda si mrefu hawa ndio kufanya nao kazi, kwa sababu mimi nafanya kazi ya habari kwenye klabu hii. Kiungo changu kati ya mimi na kati ya klabu na viungo vya habari, mimi ndio kiungo, na hao ambao naunganisha na klabu ni hao walokuja leo. Kwa hiyo nimefarijika sana kwamba watu ambao nafanya nao kazi hivi karibuni wameanza kuja mapema. Kwa hiyo wamekuja, wameona kile ambacho wamekiona hapa leo, na bila shaka tutabadilishana contact, mawasiliano, ili watapokuingia kwenye field sasa tukafanya nao kazi, basi kazi sio ngumu kwangu na kwao pia. Tumeona katika maelezo yako ya awali pale ambako ulikuwa ukitoa maelekezo ya hapa na pale katika juu ya uwanja huu na teknolojia ambayo imetumika katika uwanja huu. Uwanja huu rasmi ulifanywa marekebisho mwaka gani? Marekebisho yalifanyika 2020, lakini uwanja wenyewe ulijengwa 2010. 2010 ulijengwa hadi 2011 ukakamilika, ukaanza kutumika kwa ajili ya ligi kwa ajili ya msimu wa 2011-2012. Tukaanza kutumia kuanzia hapo. Kufikia mwaka 2020 tukafanya mabadiliko, sasa kubadilisha pitch, ile sehemu ya kuchezea tukaibadilisha kuweka kwa ajili ya mahitaji ya sasa, kwa sababu zile nyasi za kwanza zilikuwa zimeishaisha baada life span yake ni miaka 10 ilikuwa imeshafika. Lakini cha pili ni kwamba zile nyasi pia zilikuwa zimeshapitwa na wakati, kwa sababu ilikuwa ni kizazi cha pili cha nyasi za bandia, wakati wa dunia ipo kwenye kizazi cha tatu. Kwa hiyo sisi tukatafuta nyasi za kizazi cha tatu tukaziweka na ndio zinatumika mpaka sasa hivi. Naam, huyo ni meneja ama afisa habari mkuu wa Azam FC, Azam Sports Club, ambako nyuma yangu ni Ana 17 wakiwa wanapasha misuli. Mheshimiwa Dhaka za Kazi, wewe kama afisa habari wa Azam FC, tumeona Hashim Salim Ibwe ni moja kati ya watu ambao wamesoma pale DSJ School of Journalism, na pengine utegemee nini kwa hawa ambao sasa hivi unawaona pengine wanakuja na kwa kasi kwa ajili ya kuja kuwa maafisa habari baadaye? Labda kwanza tu niseme mimi nina heshima kubwa sana kwa DSJ. Imejenga habari Tanzania. Ni chuo cha zamani, yani chuo miongoni mwa vyuo vya kwanza kabisa vya habari. Na katika hard news, katika entertainment news na katika sports news, hakuna chuo kilichozalisha watu wengi walioko sokoni saizi kama DSJ. Kwa hiyo nawapongeza sana. Nawaheshimu sana DSJ, na natarajia tena majembe mengine yakitoka miongoni mwenu yatakayoingia kwenye tasnia hivi karibuni na kuendeleza kizuri ambacho kimekuwa kifanyika tangu zamani. Naam, bila shaka, bila bugza yoyote, umeweza kufahamu kile ambacho Dhaka za Kazi amekiweza kuzungumza hapa ndani ya uwanja wa Azam FC, ambako huku ni Chamazi, Dar es Salaam, ambako tumekuja kwa ajili ya ziara ya kimasomo ambayo inawakutanisha wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari School of Journalism. Jina langu ni Juma Ramadhani, na kusiendelea kuangalia DSJ TV kwa sababu ndio kwanza tumewasha. Na kumbuka tu leo tutazungumza na baadhi ya wanafunzi kuhusiana na swala zima la ziara hii ya kimasomo. Mimi jina langu Juma Ramadhani, hii ni DSJ TV.